Tukiendelea na taarifa zetu, wenye mikahawa katika eneo la Ukunda, kaunti ya Kwale, wanalalamikia masharti yaliyowekwa na serikali ili kuwaruhusu kufungua mikahawa yao. Kulingana na wamiliki, masharti yaliyowekwa yatawagharimu pesa nyingi, haswa kuwapima wahudumu. Niki Gitonga yuko Kwale na mengi zaidi. Niki, kazi kwako. Naam, tutaelekea kwa Niki baadaye. Nadhani bado anajipanga panga baada ya kupiga makofi. Tuelekee kwingine, kwa ambapo vijana katika kaunti ya Busia waliopuuza maadili msimu huu wamehimizwa kubadilika sasa ambapo shule zimefungwa kwa kipindi kirefu. Inahofiwa kuwa vijana wanapenda raha na kusahau hatari ya maambukizi ya virusi vya ukimwi na mimba za mapema wakiwa nyumbani. Haya ni huku matanki ya maji yakitolewa katika hospitali ya rufaa ya Busia. Tunataka kuomba vijana wetu wajilinde, hasa wakati huu sio tu corona ambayo wanaweza wakapata, pia kuna virusi vya ukimwi. Corona ikiwa si ati tusahau virusi vya ukimwi, kujihatarisha sasa hata kupata mimba za mapema. Kwa hivyo tunaomba vijana wetu wajihadhari.